mabaya niliyoyapata kama mlivyoyaoneni. Nimekuja kuwaomba msamaha. Geoffrey, mbona umefikia hatua hii? Please Geoffrey, mimi sipendi kuona katika hali hii. Unautesa moyo wangu. Kwa maumivu nilionayo Mary, ni makali mno. Acha niwe nilivyo. Hapa duniani huwezi kuyakwepa maumivu. Njia nzuri ya kuishi ni kutafuta jinsi ya kukabiliana nayo. Maumivu mengine ni makali mno, hayaimiliki. Maumivu gani? Ya mpenzi wangu tena. Hiyo sijui Goli anakosa nini kwangu mpaka anaamua kunizalilisha kiasi hicho. Pole Jobi. Maumivu ya penzi. Pole sana Jobi. Ungejua. Usilie. Tungeomba urudi tena penzi. Mambo yatakuwa sawa. Maumivu ya penzi. Ungejua. Tungeomba urudi tena penzi. Segitu, ndauli. Pumbavu mkubwa wewe. He? Wewe, mimi mpumbavu? Ndiyo, tena ni mbwa kabisa. Uwi. Nimekusamehe bure, maana wewe ni kichaa. Mimi ni kichaa? Ndiyo. Kwa maana ungekuwa na akili timamu, usingekuja kudaga na kuinasibisha nafsi yako kwa umbwa. Kwa hiyo 10,000 yako ndio unaona mimi nimekuja kudanga kwako? Ndiyo. Sio kudanga tu, na kujiuza pia. Wewe. Nishikilie. Tena shika adabu yako. Vinginevyo nitakuvua nguo. Shika tu ya mauzi. Sikia wewe kahaba uliyekosa soko. Usifunge kucheza na mimi, utapotea. Kwa hiyo, mimi siku yako ulionipa, unahisi ni thamani sana kuliko mimi mapenzi yangu na Geoffrey? Kama mapenzi yako na Geoffrey yangekuwa na thamani, usingethubutu kuja kudanga kwangu. Sufiana. Usinionyeshe kidole. Shusha kidole chako.
Hivi we kiumbe, unanitakia nini? Kesi ya mauaji, si ndio? Hapana mpenzi wangu, mbona unisamehe na unipe nafasi ya mwisho kwenye moyo wako. Glory, nisikudanganye, kwenye moyo wangu haupo tena. Nenda ukafanye maisha yako yanayokupa furaha. Nenda wapi mpenzi wangu? Na mtu mwingine wa kunipa furaha zaidi yako. Nakupenda kuliko kitu chochote duniani. Mbona unipe nafasi ya mwisho, ukiniacha nitakufa mwenzio. Pole sana Glory, kwenye moyo wangu haupo, umeshafutika. Na kumbukumbu za mapenzi na wewe zimeshatoweka. Kwanza nikikutazama sikutofautishi na bibi kizee. Leo unaniona mimi kama bibi kizee kweli? Hapana, we bado msichana mzuri tu, mpaka wanaume wa kila namna wanakutafuta. We bado mlimbwende. Hizo ni hisia zangu tu. Nifanyie hivyo, nipo msongo wa mawazo. Mungu unisamehe baba wangu. Moyo wangu ni kama lango la mbinguni, likishafungwa haliwezi kufunguka tena. Nielewe basi. Wangu kwenye kichwa chako na uweke picha ya Glory halisi, na unipe nafasi ya mwisho, na kuahidi nitakulinda kama mboni ya jicho langu. I'm so sorry my dear. No more love, no more chance. Take you away. Ngoja kwanza. Upo serious? Ndio, nipo serious. Tena nakupa masaa 3 tu. Chukua kila kilicho chako, ondoka kwangu. Nikikukuta ile nyumba itabaki ukiwa. Mimi nitaishi maisha yangu yote ya uhai wangu gerezani, na wewe utatangulia makaburini, ili kukuhakikishia jinsi gani naisikiliza nafsi yangu nikukute. Geoffrey, una haja ya kukasirika namna hiyo. Unajitesa bure. Nimeishi na wewe kwa muda mrefu. Najua kitu gani ambacho unakitaka kwa sasa. Geoffrey, kwa muda wote nilioishi na wewe kwa mapenzi, nashukuru kwa jinsi tulivyopendana. Hilo sitalisahau maishani. Ila kama mapenzi yameota mbawa, sina budi kupaa na kutolea mbali. Haya yote ni makosa yangu. Sina budi kulipa gharama ya makosa yangu yote. Na pia tafuta mtu ambaye unaona atakidhi haja za moyo wako. Lakini wewe kwangu mimi ni mpenzi wangu wa maisha. Hata kama nitakuwa niko mbali mbele ya uso wako. Naenda. Uwe na maisha mema. Nikipata kunifuta nitasahau. Ona haya machozi, siku nikipata kunifuta nitasahau.
Vipi shoga yangu? Mbona tabasamu tele mapema? Mary, siku njema huonekana asubuhi mama. Lete maneno sasa. Nina habari njema asubuhi hii. Habari gani? Geoffrey na Glory hatimaye wameachana. Wewe kweli? Ndio. Kazi kwako mama. Shh. Una uhakika wameachana? Ndiyo shoga yangu, na nilimshuhudia na vifurushi vyake jana usiku. Glory, umefanya kazi nzuri sana. Hongera sana shoga yangu. Sio kunipongeza tu, na uniwezeshe ili niweke mambo yangu sawa. Shoga yangu, wewe fanya kila namna mimi nimpate Jofu. Mambo yatakuwa ni bambam. Kisha unatimiza ahadi yako. Sawa. Sawa. Haya, twende kakuogeshe maji ya mvuto. Ikifika jioni, Geoffrey itakuwa ameshakuwa wako. Kweli shoga yangu? Sijawahi kufeli mimi. Nayempenda mimi naona kabisa hanipendi. Anapopenda yeye hapendwi. O jamaa mapenzi. Mpya. Mtoto ka 2000. Kwa nini mpenzi wako mwangu ngoja? Sijui la 90 sijui. Wewe, mchezo ibada tosha. Sasa upati vile vitu. Sana. Sasa mimi nimechoka. Ndio. Hizi ya mwisho. Sana. Njoo bana. Njoo. Sisi tusifanye kama vile sisi ndio Nayempenda mimi naona kabisa hanipendi. Anapopenda yeye hapendwi. O jamaa mapenzi. Mambo vipi? Poa vipi? Karibu sana bwana. Asante. Poa. Na wewe? Unaga mtu mwingine zaidi yangu. Vipi? Mbona kama unamuogopa mama? Bwana, nilikuwa namuulizia tu. Karibu basi ndani. Ndani sikai. Hapa nje panatosha. Basi ngoja nichukue viti. Shika hichi. Mbona hai bila hata kupiga simu? Ndugu yangu George, nahitaji msaada wako. Kuna shida gani tena? Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi na Geoffrey tumetengana. Ndio. Mpaka sasa ni miezi 3 hanitafuti na haonyeshi mpango wa kunitafuta, na mimi kukaa muda mrefu bila mume siwezi. Pole. Asante. Sasa nikusaidiaje? Swali la msingi ni hivi, kama kumkosea nilimkosea, lakini sikuwa mimi. Ulifanya nini? Amenifumania zaidi ya 3. Wewe? Ndio. Sasa unasemaje kuwa sio wewe na wakati
amekufumania mara 3. Ni hivi. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Mary. Na wote tulikuwa tuna wapenzi kijijini kwetu. Akahamia kijana mpole, mwenye pesa kiasi na nimpenda muziki. Mimi na rafiki yangu Mary tulivutiana naye. Na kila mmoja wetu alijipendekeza kwa Geoffrey. Lakini Mungu si athumani. Geoffrey alinipenda mimi na tukawa wapenzi. Lakini rafiki yangu Mary hakupendezwa na hilo jambo. Na ikapelekea akaenda kwa msichana mchawi ili wanifanyizie mimi niwe mzinzi. Na kwa kweli walifanikiwa kwa hatua hiyo. Kwa sababu kama hivyo ninavyokuambia, Mungu kanifumania zaidi ya mara 3. Na ikapelekea mpaka mimi na yeye tukatengana mpaka sasa. Aise. Pole sana. Na wewe umejuaje kwa kakufanyia hivi? Na ingalikuwa hauna ufunifu huo? Nilienda kwa mtaalamu. Nilipoona yanayonikuta sielewi. Na nikagundua kuwa Mary ndo mchawi wangu. Sasa hapo mimi nikusaidiaje sasa? Vizuri. Hivi. Nataka uende kwa huyo msichana mchawi na umwelekeze ya kuwa kuna mtu anakuchezea. Amechukua mpenzi wako. Tena umwambie hivi, uko tayari kumpa hela kama atakuwa tayari kukusaidia kuachanisha na kumfanyia kitu unachokitaka wewe. Ataweza kumfanyia kweli rafiki yake kitu kama hicho? Ndio. Ugonjwa ule mbwa mweusi ni hela. Anaweza akamuua mtu hata kwa sababu ya hela mtu. Na unataka kumfanyia nini Mary? Nataka wacheze. Wewe. Kwani umeamua kufanya maamuzi kama? Ni maumivu ya penzi. Nini? Hata kama ni maumivu ya penzi, sio kufanya kitu kama hichi. Afu ni rafiki yako yule. Ni kweli alikuwa ni rafiki yangu, lakini ni rafiki mnafiki. Sasa msikiliza kwanza. Kwani mimi sijaona kitu gani ambacho kukufanyia mpaka unataka kumfanya awe chizi. Unajua yule alikuwa ni rafiki yangu na ni rafiki yangu wa karibu sana, lakini ni rafiki mnafiki. Sasa ndio hujaona nani ya kumfanyia yote mpaka umfanyia awe chizi? Kwa hiyo adhabu ulomo kumpa wewe ndio unaona iko sahihi? Nataka awe chizi basi. Nimekufahamisha mtoto mzaji Loleo. Anaitwa Geoffrey. Vipi, ni wewe? Hapana. Mimi naitwa George.
Samsoni Vidole. Mimi pia ni mkazi wa Isimani. Naishi Iringa mjini kwa sasa hivi. Hao watu wanaonitajia mimi hata siwafahamu. Basi duniani wawili wawili. Kweli. Kweli kabisa. Haya, karibu mgeni wangu. Bwana George. Nikusaidie nini? Samahani, nilikuwa na shida moja dadangu Mali. Wewe umelijuaje jina langu? Amna, unajua wewe ni mtu maarufu sana na pia unasaidiaga watu. Kwa hiyo yani jina lako linapaa mithili ya tai. I say, kumbe na mimi ni maarufu mpaka huko mjini? Tena ni maarufu kweli kwa sababu unajulikana kwa kusaidia watu. Kumbe nikija naweza kupata pesa nyingi eh? Unaweza kupata pesa nyingi sana kwa sababu watu kule wanaroga sana. Sawa. Nikusaidie nini? Asante. Sasa mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Lakini kuna mtu alimchukua mpenzi wangu sababu bado mimi nampenda. Aliamua kumchukulia mpenzi wangu. Mimi nataka waachane mimi na mpenzi wangu. Aniachie mpenzi wangu. Kumbe mambo mjini hapo eh? Hapo mengi sana. Sana tena sana. Ndio vurugu nyingi ambazo ziko kwa ajili ya hiyo. Okay, sawa. Kwa hiyo unataka nifanyaje? Mimi shida yangu nilitaka huyo ambaye amenichukulia mwanamke wangu. Nilitaka nimroge. Awe chizi kabisa. Wewe mwenzako wewe kichaa? Awe kichaa kabisa kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nimeacha nikiwa ni kichaa. Wewe? Afu, mbona kama umetumwa na mtu? Amekutuma nani? Hapana, mimi sijatumwa na mtu. Sijatumwa na mtu. Kweli. Odi. Odi. Karibu. Vipi? Ulifanikiwa? Nimefanikiwa lakini yule dada nikauzu. Sikutegemea kiasi kile. Amekataa? Hajakataa ila amenipa masharti. Masharti gani? Ameniganda kuja naye mjini na anataka nimtafutie wateja ili apate hela. Vizuri. Sasa ni hivi. Tushughulike na mgonjwa wetu. Ukigagura mwingine tutahangaika naye baadaye. Lakini tutahakikisha anaondoka.
unatakiwa kwanza unaongeze hela ndio unaweza kupatia dawa. Ile hela unanipa haitosha. Shilingi ngapi unataka? 50,000 tu. Tajiri. Namba yako inatoka? Ndio, ingiza kwenye namba yangu. Kwa namba hii nilionayo? Ndio. Angalia simu yako. Wow. Umejitahidi, umetuma na kutolea. Keshi kwa keshi. Maelekezo. Unatakiwa ukoke moto. Uichome na unuie asubuhi na jioni siku hizi 3. Baada ya hapo itakuwa shughuli imeisha. Ni jambo la pili tu tujue tunafanyaje. Asante sana. Asante na pia. Poa. Kwa hiyo umalize hiyo issue tujue tunamshughulikiaje yule nani aondoke. Hilo limeisha. Poa. Poa. Akija dada utanisalimia basi. Usijali. Nilikuwa namuulizia msichana anaitwa Glory. Hivi karibuni kutoka Mloa. Bafu. Samani. Nilikuwa naulizia kwa mzee Koroboi. Nyosha na hii barabara. Mkono wako wa kushoto utaona kuna barabara, ifuate hiyo barabara moja kwa moja mpaka mkono wako wa kulia utaona kuna guest. Kwenye hiyo guest utaona kuna nyumba za zamani. Ingia hapo tuko umefika. Umefuata nini nyumbani kwangu? Unataka kumfanyia nini rafiki yako? Nataka awe kichaa. Acha mara moja. It is too late, my friend. Umesemaje? Game is over.
wa namna gani? Mbona sikuelewi? Sio lazima unielewe. Sio lazima nikuelewe? Vipi? Ndugu zangu wamekaa kule, wanateseka na njaa. Wewe uko hapa umebweteka tu, unapiga vimziki vyako mshenzi. Kwani uliambiwa mimi nina shirika la kusaidia maskini? Una akili kweli? Ndiyo, nina akili, tena nina akili timamu. Nisikize nikwambie. Tena usijitoe ufahamu. Ukome kuwadharau ndugu zangu. Kuwatunza ndugu zangu ni wajibu wako. Utake usitake. Kama hutaki, bora tuachane. Hilo la pili ndio lina ukweli sasa. Ukweli gani? Tuachane? Ndio. Haiwezekani. Mbona nilisha kuacha kitambo sana. Sema wewe unanigandaganda tu. Jofu. Kwa mimi nakugandaganda kwamba unitaki tena. Sio kutokukutaka tu. Hata nikikuona najisikia kichefuchefu. Sema najikaza tu. Kwa mimi ni kama kinyesi. Nayempenda mimi naona kabisa hanipendi. Anapopenda yeye hapendwi. O jamaa, mapenzi, maumivu ya mapenzi yanatesa. Kukupenda wewe kwangu sio kosa. Nayempenda mimi naona kabisa hanipendi. Anapopenda yeye hapendwi. O jamaa, mapenzi, maumivu ya mapenzi yanatesa. Jamani, hem nisikilizeni. Mimi sikuwaita hapa kwa ajili ya kuja kugombana au kuzozana. Kikubwa ambacho kinajulikana, sisi wote ni ndugu. Na hichi ambacho kitaenda kutokea kitatugharimu wote. Najua tumekosha kosea mpaka saa hizi. Tumelagaika na ulimbukeni wa mjini na ushamba. Tumesahau kwa sisi ni ndugu. Mbaya zaidi, tumeamua kumfanyia vile mwenzetu. Tukasahau mila na desturi za asili yetu. Uko wapi ule upendo ambao tunautegemea? Iko wapi ile furaha ambayo tunaitegemea? Sisi wote hapa duniani tunapita. Kama tunapita, tujue kabisa sisi ni wakufa tu. Kweli sisi ni wakufa. Hakuna kiumbe chochote ambacho kitabaki. Kwani wewe Joji vipi? Au na umesharogwa nini? Mbona ueleweki na ngonjera zako zisizokuwa na vina? Hakuna kingine cha kuongea? Tuondoke. Sikiliza. Nilichoitia naona nakiona kama hakina maana. Basa, ondokeni, whatever. Ondokeni, kila mmoja ondoke.
hapo. Sasa nani? Naomba nisikize kitu kimoja. Nakupa onyo. Tena onyo ambalo sitaki kulirudia tena. Naomba achana na Glory. Ni achane na Glory. Wewe umenielewa au hujanielewa? Sasa nimekwambia achana na nani? Bora nisikilize wewe. Blaza, mimi naumia huku ujue, unaniumiza ujue. Sasa unanipigia nini blaza? Unaniumiza blaza bwana ujue, niachie basi. Ambacho hujaelewa kitu gani? Nini ambacho hujaelewa hapo? Nisikilize kitu kimoja. Nikija kukukuta ama zangu ama zako, muone vile mtu mwenyewe hata aumwe yani. Tendawili kutegwa na mtu na kuteguliwa na mtu, na ndio maana penye watu hapakosagi kitu. Penye watu wenye vitu wanahitaji kitu. Hiyo ni sauti ya mtu gani unataka kumfunza kitu? Hii ni sauti ya mtu hahitaji kitu, inayohitaji kumfunza mtu kitu kama asili ya ubutu. Oh, George. You're back to home now. Yeah. I'm back. Nimefurahi kukuona. Nimesikitika sana kukuona kwenye hali kama hii. Kuumiza. Kwa nini? Tendawili. Tega. Kati ya Mary na Glory, nani unampenda? Maumivu ya mapenzi yanatesa. Kukupenda wewe kwangu isikosa. Maumivu ya mapenzi yanatesa. Kukupenda wewe kwangu isikosa. Kupokonya twende. Waseme. Unachafuka. Simama basi, sikai chini unachafuka. Uchafu huo jamani. Topa basi, topa. Simama, simama tena nyumbani. Unajisafua. Pole, si ndio? Yaani baada ya yote mliofanya mnanipa pole. Hamuoni hata haya mnanipa pole. Kila waseme nini? Yesu ndo amemfanya dadangu amekuwa vipi unakuja kunipa pole? Haikuwa dhamira yako kitu gani? Dadangu amekuwa hivi. Nafikiri mimi najisikiaje na ndo dada naye mtegemea. Mnafikiri najisikiaje? Dada tulia basi. Nini mnamchezea wenyewe afu mnakuja kuomba msamaha. Kama sio unafiki huo ni kitu gani? Afu huo ndo uchawi. Dada simama.
Hamna utu kabisa. Hamna utu. Mmeshindwa kujali. Dadangu ndo huyu unayemtegemea, tupo wawili tu. Bado mnamloga huyu kweli? Alafu mnakuja kuniomba msamaha. Achaneni na mimi bana. Dada, twende nyumbani. Dada jamani. Uchafu. Dada tulie. Usinisumbue bana. Unajikomba nini? Au unataka kuniloga na mimi? Dada jamani tulia. Basi subiri na kufunga vizuri. Nitaka ije mnimalizie na mimi, si ndio? Nauliza mtakunioga na mimi? Hivi nyie wapumbavu hivi mnahisi ni rahisi sana mtu kumsamehe mtu mnafiki, mafia na mzandiko? Funga hilo bakuli lako. Tena usisubutu kuongea tena. Chai mkubwa wewe. Yaani mnamloga dadangu kisa mapenzi afu mnakuja kwangu mnajikomba kwamba mnaomba msamaha. Dada tulia basi. Ndio mlichokuwa mnakitaka.
Kama shetani. Ndio dada wazuri, roho mbaya. Kama shetani. Dada simama twende. Dada tulia basi hata kidogo. Wachawi wakubwa nyie. Tena msirudie siku nyingine kuniita. Si mnanielewa? Maboa. Roho mbaya si mpoje. Dada. Twende achana nao. Sika kumalizia akakuua kabisa. Twende. Dada, wacha bana. Jamani, sasa unaika huku ili waje? Acha basi. Basi ngoja nikuwekee. Dada, twende. Twende. Twende basi. Nyamaza. Afu nasema hivi, mnikome. Na mwikome kabisa familia yetu. Na msahau kabisa kama mlikuwa na urafiki na huyu. Waseme, hamwezi kuondoka hapa mpaka nihakikishe Emeli yupo sawa. Na maanisha yani akiwa amepona. Dada yangu anaweza kupona? Ndiyo, anaweza kupona. Ila tu uwe tayari kusamehe. Mimi sina shida kama dada yangu atapona. Lakini kuhusu swala yeye kuwasamehe nitamalizana kisha pona. Kama kweli atapona. Sasa wewe kama utaumia na wewe. Nimetokea huko. Mama basi. Mama. Tulia, tulia. Tulia baadaye na kupikia chakula kizuri. Usikie? Aka. Kwa kuwa gonjwa lile hapa. Naenda kumfikiria baba. Ndio ummalizie. Dada tulia, sawa? Tulia. Ya basi tupa. Chafu. Tulia.
Oya. Unazingua. Kila saa makelele. Tunataka tupumzike. Sasa nisipige gitaa. Sikiliza. Au baba maswala ya gitaa mweke pembeni. Afu George, sikiliza. Unajua kabisa hii ndo kama burudani yangu sasa hizi. Na ndio kama kitu kinachonipa furaha sasa hizi. Au unaifurahia hali ngumu unayoipitia? Hali ngumu ipi brother? Wewe kila muda mapenzi magitaa. Muda mwingine watu tunafikiria hela, hatuna hela mpaka saa hizi hapa. Tutakula mayo, utakula mapenzi au no, unafikiria. Weka kule bwana, mambo mengine bwana, hata tunachoshana bwana. Tunachoshana sio siri. Unakuwa na mawazo kila muda, unajifanya wewe, kila muda ni wewe tu, magitaa, mapenzi. Bwana pia mtu kafika. Karibu. Maumivu ya mapenzi yanatesa. Kukupenda wewe kwangu isikosa. Kitambo kidogo nilikuwa mwanamke mpumbavu aliyefundisha Mungu mnyenyekevu na mwenye upendo usiokuwa na kifani. Pia nimekuwa mpumbavu kwa kufanya vituko ambavyo kila moyo wa nyama hauwezi kuvumilia. Mimi nimeshindwa kuvumilia, ndio maana nimekuja kutubu mbele yako. Maumivu ya mapenzi yanatesa. Ukupenda wewe acha kuchukua wakati unafika wazi unampenda, msamehe, mambo mengine yaende. Funika kombe mwanadamu apite. Sio kila kitu unakiweka moyoni. Kumbuka na wewe pia ni mwanadamu. Au hujawahi kukosea tangu umezaliwa? Ina maana huyu ndo mwenye makosa, ni mtu wa kwanza ambaye ana makosa peke yake. Funika kombe mwanadamu apite. Geoffrey, mtoto watu wanaumia miguu. Kama unamsamehe mwambie. Kama unataka kumsamehe pia mwambie. Lakini sio mjinga ukatoka huku kaja kubembeleza, hapana, kuomba msamaha. Mambo mengine yanatakiwa yapite. Kumbuka kwenye haya maisha pia wote sisi ni wakosefu, hamna binadamu aliyekamili. Kwani mpate kuumia ingalikuwa mnapendana. Shem. Sasa leo ni full burudani. Brother, kapo tupigie gita ili mradi kumliwaza shemeji. Na hiyo imeisha. Mambo mengine tuyaone. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong
Ndugu wageni waalikwa, ninaomba nitumie fursa hii kuongea yangu ya moyoni. Nimewaiteni hapa ili nitumie hadhara hii kuwaomba radhi Geoffrey na Glory kwa maovu niliyowafanyia. Nilifanya maovu mengi sana. Niliingia kwenye uchawi ni waloge ili waachane, ili tu nimmiliki Geoffrey. Nilifanikiwa sana tu, lakini mabaya niliyoyapata kama mlivyoyaoneni. Nimekuja kuwaomba msamaha. Nimegundua sikuwa na mapenzi ya dhati na Geoffrey, bali zilikuwa ni tamaa tu. Nimeona bora nije niwaombe msamaha. Naombeni mnisamehe ili maisha yangu yawe na amani. Mimi nashukuru sana kwa kuomba msamaha, pia kwa kuwa muungwana kutokana na hili. Sawa. Nimekuja kuwatakia maisha mema, muoane, muwe na maisha ya furaha na yenye mafanikio, nyinyi pamoja na watoto zenu. Mimi nimekusamehe. Na mimi nimekusamehe pia. Asanteni sana. Ndugu zangu, nimefurahi pia kwa kuwa Mary ni mtu mwenye moyo safi, lakini ni mtu ambaye kagundua makosa yake. Kwa kusema hilo, ni mtu ambaye mnyenyekevu sana. Ningeomba jambo moja kutoka kwake. Kwa kuwa na yeye ni binadamu na ana uwezo wa kubadilika, mimi naamini kwa kuanzia sasa hivi pia kabadilika. Kama utojali Mary, naomba nikupoe. Kwa kusema hivyo basi, naomba ninyeshe kinywaji. Mary, nakupenda. Nakupenda pia. Wanangu, watu wenye roho mbaya siku zote wapo, na hao ndio wachawi wakubwa. Hivyo muweni makini mnavyoishi nao. Kweli kabisa. Nawatakia maisha marefu yenye baraka, mkaishi na ndoa zenu kwa amani. Sawa baba. Unasema na ukweli ndani yake, lakini pia tunakushukuru kwa baraka zako, kwa sababu wewe ndio mtu mzima uliokuwepo hapa. Lakini natumai hata wenzangu pia wamejifunza kitu. Mimi naamini nitaendelea kuwa naye mpaka mmoja wetu atakapotangulia. Tunakushukuru mzee wangu. Asante. Bwana Geoffrey, mimi pia ningependa kuomba samahani kwa yale yote ambayo yamejitokeza hapo awali. Samehe sana ndugu yangu. Nimekusamehe bure ndugu yangu.